Hivi sasa tunaelekea Nakuru, tuungane na mwanahabari wetu Merian Nyambura. Ni kwamba zoezi la kuwasajili makurutu kujiunga na kikosi cha jeshi limeanza rasmi katika kaunti hiyo. Bila shaka natumai ni vijana wengi tu waliojitokeza. Tueleze paka kufikia sasa hali ikoje. Je, kuna wale wamefungiwa nje na ni kwa sababu gani? Na matumaini ya maafisa wa jeshi hapo ni kuondoka na makurutu wangapi angalau? Nimroda, tutaweza tu kuzungumza na anayesimamia zoezi hili kwa jina Abdirizaka Dagani, ataweza kutueleza zaidi kuhusu matarajio yao ya leo. Ila kufikia sasa ni zoezi tu ambalo liliweza kuanza leo asubuhi mwendo wa saa 2 asubuhi katika uwanja huu hapa Kapkures, Nakuru mjini Magharibi. Na tuliweza kuona tangu asubuhi kwamba zaidi ya makurutu 80 waliweza kufika hapa, ila kufikia sasa makurutu 13 takriban makurutu 13 ndio ambao wameweza kupitia mazoezi hayo tofauti tofauti. Moja ya zoezi hilo likiwa kuweza tu kukimbia na pia wakiweza pia kupimwa uzani, pamoja pia na vieti vyao kuweza kuangaliwa rasmi na maafisa maafisa wa jeshi ama KDF. Nitaweza tu kuzungumza moja kwa moja na Abdirizak Dagani ambaye anasimamia zoezi hili kwa leo, aweze kutueleza matumaini yao kufikia sasa. Labda kama unaweza ungana nasi tafadhali hapa, ukianza kutueleza makurutu tumeweza kuona tangu asubuhi zoezi lilianza vizuri kuanzia saa 2 asubuhi. Labda kufikia sasa hali iko vipi, makurutu wangapi ambao wameweza kuendelea kufuzu ili na mnatarajia nini haswa? Asante sana Citizen TV. Kwa majina mimi naitwa Luteni Kanali Abdirizak Dagane. Mimi ndio msimamizi wa zoezi hili la usajili wa KDF katika kaunti ya Nakuru na sub county ya Nakuru West. Haswa leo hapa tuko katika hii uwanja wa Kapkures. Vile umeviona, zoezi hili limeanza asubuhi tangu saa 2 na tumeweza kupitia katika sehemu mbalimbali ambapo tumeweza kuweza kuwa ama fanyia hesabu ama examinations tofauti wale ambao wanatarajia kuingia, na kwa sasa hatuna shida yoyote na zoezi linaendelea vizuri sana. Labda unaweza kutueleza tangu siku ambayo ilianza zoezi hili wiki iliyopita Jumatano, labda unaweza kutueleza mliweza kuzunguka Kuresoi pamoja na Njoro, hali iko vipi katika maeneo hayo, mmeweza kupata watu wote wale, makurutu wote wale? Vile ulisema, tulianza usajili huu tarehe 27 wiki uliopita ambayo ni Jumanne. Tuliweza kusajili huko Kuresoi North Jumanne. Jumatano tulikuwa ila Alhamisi tulikuwa Kuresoi South, na Ijumaa tulikuwa Njoro. Wananchi wamepokea zoezi hili kwa furaha, wanaweza kujitolea, na tuliweza kuwaeleza yale yanayotakana, na tuliweza kuwachukua wale ambao wamehitimu na wame qualify kuchukuliwa katika hii zoezi la kusajili kwa KDF. Labda kama unaweza kutueleza mambo ambayo yanatarajiwa haswa, matarajio yenu, mnahitaji watu wangapi, ama kwa ujumla tu kama unaweza kutueleza process yote iko vipi kufikia sasa, zoezi hilo la kuweza kuangalia vieti ni wangapi ambao wamefuzu kufikia sasa. Labda tueleze zaidi kuhusu zoezi hili kwa ujumla. Zoezi hili kwa ujumla ni kuwa zoezi linaendelea vizuri sana, na idadi ya wale ambao tutakachochukua inakuwa inalingana na kisehemu, kwa sababu KDF vile tunasema kwa lugha ya kimombo is an equal opportunity employer to all, na kila mahali tunapoenda huwa tunawaambia na tunawaarifu wananchi yale yanatakikana, na wale ambao wanaanguka na wale wanapita ni si idadi mseezi kwa hesabu, kwa sababu ni process ambayo wengine wanaanguka hapo katikati wakiwa wameshida kufuzu aidha kwa njia moja ama nyingine, kulingana na vieti, kulingana na uzani, kulingana na miaka, na labda hata wengine kupitia kwa njia ya afya, kwa sababu kuna afya ambayo imeweza kuwekwa pale ndio KDF iweze kuwasajili wanaotaraji kuchukuliwa, hasa vile tunasema according to KDF medical standards. Na ni zoezi tu ambalo litaweza kuendelea, labda unaweza kutueleza kufikia kesho mtakuwa wapi, maeneo gani? Vile unajua hii zoezi lilianza juma lililopita na ilitangazwa pale kule defense headquarters, tutafanya usajili katika sub counties ya nchi mzima ambayo ni 332, na sisi tutaendelea kusajili. Sisi labda hii timu yetu kesho tutakuwa uwanja wa Nakuru Brawa mjini ambayo inaitwa Afraha Stadium, na bado tutazidi kuendelea
kusajili katika sub county zingine za Nakuru na pia labda upande zingine za Baringo. Asante sana. Nimrod, kama ulivyosikia ni Lieutenant Colonel Abdirizak Dagane akiweza kutueleza zaidi kuhusu yanayojiri katika uwanja huu wa Kapkures mjini Nakuru mjini Magharibi, akiweza kutueleza ni yepi ambayo wanatarajia kupata lifikialo zoezi hili lifikialo mwisho tarehe 16 Disemba mwaka huu. Na tumeweza tu kuona ama tumeweza kuona baadhi ya makurutu wakifika hapa wakiendelea tu na zoezi, wameweza kukimbia wakiweza vyao vikiweza kuangaliwa, wakiweza kupima uzani na pia hali ya afya ikiweza kuangaliwa. Kumbuka kwamba zoezi hili lina kwa lugha ya kimombo lina target wale ambao wako katika kati ya umri wa miaka 18 hadi 26. Tukiweza tu kuzungumza na wale maafisa wa KDF wakiweza kutueleza kwamba wapo yoyote ile atakayefuzu inaaminika kwamba nafaa ama inastahili astahimili zoezi tofauti tofauti ambazo ataweza kupitia na kisha kujiunga na KDF. Kwako Nimrod Studio.